imepokelewa na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Allah awe radhi na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yeyote mwenye atasema akitoka nyumbani yake bismillah, yani kwa jina ya Allah, tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, yani hakuna kitu chochote inaweza kufanyika ila kwa uwezo wa Allah. Akisema hivi, mtu kama huyu anaambiwa kufit, yani shari haitakupata, wa wukit, yani umehifadhiwa na vitu ambazo zinakuudhi, watanaha anhu shaitan, na shaitani anakaa mbali na yeye.